Sasa hivi baba watatu. Mmoja wamemchukua mtoto wao. Mmoja amemchukua mtoto wao. Okay, kwa hiyo baba wanne. Dar es Salaam ni sehemu ya kujidai pia, ndio nyumbani kwetu, tuna mashabiki wengi. Okay. Lakini ndio sehemu ambayo inaongoza. Ukifanya vibaya, watu watakuchukua vibaya. Okay. Ukifanya vizuri, watu watakuchukua vizuri. Nimejiandaa vizuri. Nimejiandaa kuonyesha kile ambacho mimi ninacho. Nisitake kulazimisha kutakofanya kitu kingine ambacho najua sina, nikienda kuharibu show. Kwa nitafanya kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu, na nitaonyesha mashabiki kwamba huyu ndo Mbosso. Okay. Yeah. Watu pia wanapata hofu kwamba hivi karibuni umekuwa ukifanya show nyingi sana. Huenda basi mwili utakuwa umechoka tarehe 9. Niambie vyakula gani sasa hivi unakula kwa ajili ya kujiweka sawa koo lako pamoja na mwili? Hamna. Hakuna vyakula, hamna nini. Hivi vitu vingine ni karma tu za Mwenyezi Mungu. Kwa umbali na kusafiri mara kwa mara. Okay. Lakini hiyo haimaanishi kwamba nitashindwa kufanya vizuri kwenye show ya Dar es Salaam.